Labda swala lako kwamba mimi nadhani kwamba ACT Wazalendo wajue kwamba huyu bwana hajawahi kuwa upande wa tangu kafu mpaka ACT Wazalendo. Maana yake ni nini? Huyo Maalim Seif anomsema hajawahi kumpigia kura. Na bahati nzuri amesema uongo pale wakati mpokuwa na mhoji, kazungumza kwamba sijui alikuwa nje ya nchi. Osman Masudi tangu anaajiriwa nchi hii hajawahi baada ya kumaliza masomo yake kukaa nje ya Zanzibar kwa kipindi chote. Alikuwa mtumishi wa umma zaidi ya mwaka mmoja, hajawahi. Alikuwa DPP, alikuwa mwanasheria mkuu, yote. Na hii sasa ndio ushahidi. Na ndugu zangu wa ACT wajue kwamba huyu shida yake cheo. Maana yake ni nini? Hajawahi kumpigia Seif Sharif kura hata uchaguzi mmoja. Labda mimi nikwambieni, kwanza akasema uongo. Zoezi ambalo lilikuwa leo limekwenda leo si zoezi la kuboresha taarifa za wapiga kura. Zoezi la uboreshaji la wapiga kura tume ya uchaguzi lilifanya tangu 2020, lilikuwa mwezi wa 7, ndipo lilikuwa zoezi la kuboresha taarifa za wapiga kura. Lakini hili ni daftari la kuandikisha wapiga kura wapya, na nashangaa sana, lakini inawezekana hamkukumbuka nyie. Na arudi kwenye kanuni. Je, tume ya uchaguzi ningemauliza, zoezi la kuboresha taarifa lilifanyika mwaka 2020. Uchaguzi ule uliomaliza ndio ilikuwa zoezi la kuboresha taarifa za wapiga kura. Hili ni zoezi la kuandikisha wapiga kura wapya. Na ndio maana hata mkurugenzi wa tume mlikuwa mnamsikia akizungumza kwamba hili ni zoezi la kuandikisha wapiga kura wapya. Kwa maana hiyo Osman Masudi hakuwahi kuwa mpiga kura. Siku ya leo kama mnavyoshuhudia kwamba tumemwandikisha mpiga kura mpya ambaye ni makamo wa kwanza wa rais. Alikuja kujiandikisha katika kituo hichi, ambapo kisheria ana haki ya kuweza kujiandikisha katika kituo hichi ambacho amekosha kujiandikisha, kwa sababu kama unavyojua sifa ya ukaazi ni miaka 3. Kwa hiyo katika hayo maeneo ambayo ameishi hakutimiza miaka 3, na hapa ndipo ambapo ametimiza miaka 3 na ameweza kuja kuandikishwa kama mpiga kura mpya. Kwa zoezi hili tunapolifanya kwamba wanaokuja wote ni wapiga kura wapya, kwa maana hawakupiga kura uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa mantiki hiyo, na yeye kama ni mwananchi ni mpiga kura mpya, ameandikishwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Historia ya chaguzi zetu tumeanza mwaka gani? Tumeanza 2095 kama mnakumbuka. 95 sote, mimi bahati nzuri niliwahi tangu 95 kujiandikisha. Pale mimi kwa Tumembeni tulijiandikisha, lile jengo la wavuvi lilikuwa uchaguzi wa 95. Tukajiandikisha pale, lakini tulipokuja uchaguzi wa 2000 tume ikabadilisha vitambulisho. Tulikwenda kubadilisha tu, hatukwenda kujiandikisha, na mpaka leo. Na ndio maana ukaona hivi leo mmemwona juu sasa kuja kujiandikisha tangu 95. Mmemwona kujiandikisha upya. Madhuru mmemwona kujiandikisha upya. Babu Duni mmemwona kujiandikisha upya. Amekwenda kuboresha taarifa zake kwa sababu wale wao kwenye daftari la tume tangu zamani. Huyu ni kiini macho, lakini leo Mungu kamfezei. Na hili lazima Wazanzibari wajue, ilikuwa hana njia, lazima afanye hivyo. Na hili hakulitaka, na kombeni kwa sababu gani hakulitaka. Lakini kulikuwa na mjadala mkubwa ndani ya chama cha ACT. Itakuwaje wewe mgombea urais alafu usipige kura? Na alikuwa anaogopa aibu hii. Na hii tulisema siku za mwezi 40 kwa mfano. Yeye anasema kaenda kuboresha taarifa zake. Lakini juzi mliona nyie alizuiliwa kule Angola, na ratiba ya kikao kile ambacho cha chama cha upinzani kule Angola cha Unity walikuwa kinamaliza leo. Wao walikuwa wanarudi tarehe 18. Wanarudi tarehe 18 ambayo ilikuwa tarehe 18 zoezi limekwisha. Asingezuiliwa kule. Kwa maana hiyo hata hili nalo angekosa kujiandikisha. Asante sana. Hili swala muhimu sana. Mimi kwanza nimpiga kura toka mwaka 90. Na sijawahi kukosa kupiga kura. Lakini mwaka 2020 bahati mbaya nilikuwa na kazi za watu nje ya nchi. Na kwa hivyo wakati ule wa kuupdate daftari sikuwepo. Na nilidhani tu kwamba kinachohitajika
ni pengine kuja na kitu, lakini kitambulisho nilikuwa nacho, lakini nilidhani kwamba pengine ni kuja kuupdate taarifa zangu kwenye kitambulisho, maana hata picha ilikuwa ya zamani kidogo, ukiniona toka niko fulani mpaka leo hivi nilivyo. Kwa hivyo, lakini nilipouliza nikaambiwa kwa utaratibu kila baada ya miaka 15 tume ya uchaguzi wana update daftari, na kwa hivyo itabidi kwa sababu inabidi niandikishe tena, lakini si kwa sababu sikuwa mpiga kura. Nilikuwa mpiga kura, nilikuwemo kwenye PVR na nilikuwa na exercise hiyo haki yangu ya kupiga kura. Hili la Angola sisi wenyewe tulikuwa tunajua utaratibu wetu wa kurudi ili tuwahi kujiandikisha kwa kupiga kura. Lakini mimi nikupeni rekodi. Katizameni taarifa za tume uchaguzi kuanzia mwaka 2000 mwaka 2000 walianza kutunza rekodi. Leo nendeni kwenye Google sasa hivi. Si anasema ni kwa jimbo lake Mpendae. Katizameni kituo chochote kama utakuta jina la Osman Masudi. Huwezi kulikuta. Hakuwa mpiga kura, hakuwa mpigia kura vipindi vyote Maalim Seif. Na hii inatoa challenge. Twendeni tukaangalia rekodi za tume ya uchaguzi. Hapo anaposema jimbo la Mpendae Osman Masudi hakuishi. Ukiangalia sheria hii hapa tume ya uchaguzi, bahati nzuri. Sheria hii hapa tume ya uchaguzi. Ukisoma hii hapa kifungu cha 12 hii hapa inasema wazi, ukiacha ya kwanza uwe Mzanzibari Mtanzania, uwe umetimiza miaka 18, uwe na akili timamu, lakini inakwambia uwe umeishi katika jimbo husika, shehia husika miezi 36. Tena basi sheria ikasema mfululizo. Hii hapa maana mfululizo manake usio umehama Mpendae na nyumba tu. Na ndio maana hata kwenye daftari la sheria hayumo. Tusishangae kuja kwa kipingamizi na wananchi. Hii ndio sheria ya tume, hii hapa iko wazi. Kwa maana hiyo kwanza kadanganya. Zoezi hili si la kuboresha taarifa. Zoezi la kuboresha taarifa lilifanyika tangu 2020. Tena ilikuwa mwezi wa 7. Mimi mnakumbuka hili la waandikisha wapiga kura upya. Lakini chengine alichosema kwamba kipindi hichi uchaguzi ule maliza alikuwa uko nje ya nchi. Muongo uko nje ya nchi. Kwa DPP nyote mnajua nyinyi. Kama na sheria mkuu hapa vipindi vyote hivyo kasafiri lini? Nachotaka kusema kwamba leo 40 ya Mbayane imefichuka. Na nawaambia ndugu zangu ACT, huyo hakuwa anamuunga mkono Maalim Seif. Maana ungekuwa kumuunga mkono Maalim Seif, ungelienda kumpigia kura. Na swala la kura sasa, si swala la vyama vya siasa. Inaweza kusema mimi sijishughulisha na siasa kwa sababu sheria ilikuwa inanikataza. Lakini kupiga kura ni zoezi la wananchi wote. Hakuwemo kwenye daftari. Na mmemsikia mkurugenzi wa tume, huyu ni mpiga kura mpya. Kwa maana hiyo hilo nachotaka kuambia kwamba kwenye swala lako lilosema kwamba mimi nimeshangaa, lakini hili ni kosa la jusa la kumburuza mtu ambaye hakuwa mzalendo hata kukiunga mkono hicho chama. Kama ingelikuwa ACT inahitaji kura moja ishinde, angelipiga kura yeye, sio Maalim Seif angelikuwa kiongozi, au sio? Lakini hajapiga kura, kafuata cheo. Na hii sasa ndio imekwaza. Lakini ukiangalia sheria tume ya uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018, kisoma ibara 15 kifungu cha 12 imeeleza wazi sifa za uandikishaji. Lakini chengine mimi nikupeni siri mjue kama huyu jamaa ni mpiga kura mpya. Sawa? Kitambulisho chake cha ZNID na katizameni kwenye familia yake. Sasa familia yule katizameni kuna nani anajiandikisha. Kitambulisho chake cha Mzanzibari mkazi kakipata 2021 juzi. Hiyo kitambulisho chake kama hichi hapa. Benki kuonesha cha kwangu hichi hapa.
muone. Cha mwaka gani? Hii hapa ZNID. Unakiona hichi? Kitazameni hichi cha kwangu, kuna katazameni cha Omo. Challenge, nampa mtu milioni 10. Utakuta 2021, 2022 hata kile kitambulisho cha Mzanzibari mkazi alikuwa hana, na ndio moja sheria inasema ili uandikishe uwe na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kakipata juzi. Ndio maana nikakwambieni Albadiri imemfika. Hili tunaachia wenyewe ICT wajue mtu ambaye alikuwa nao. Mimi nadhani swala lako hilo nimekujibu.